Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unai-like, unai-share na kucomment. Katika video yetu ya leo nimekuletea somo au darasa ambao utaenda kujifunza jinsi ambavyo unaweza ukaruhusu kompyuta yako ikaweza kuongeza hard disk nyingine au ukaamua hizo njia za kutumia hard disk pia uzifunge, hata ukichomeka hard disk basi isifanye kazi. Kwa hiyo katika video yetu ya leo tunaenda kutatua matatizo ya wale ambao inaweza kawa ameongeza hard disk lakini hard disk haifanyi kazi, haisomi kabisa wala haidetect. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kutatua tatizo lako. Tuwe pamoja mwanzo mwisho katika video hii. Nafikiri utajifunza mengi. Lakini pia tukumbuke tu kwamba kompyuta zinakuja na njia kuanzia 2 na zaidi. Kuanzia 2 na kuendelea za SATA. Na tunapozungumzia SATA tunazungumzia Serial Advanced Technology Attachment. Hizi ambazo ni transport protocol ambazo zina transfer data between computer motherboard kwenda kwenye mass storage device ambazo ni kama disk na SSD. Kwa hiyo pale ambapo umepata changamoto, either umejaribu kuongeza hard disk ya pili na haijasoma, au inawezekana ni mlango wa CD room inakuwa haifanyi kazi japo umechomeka fresh kabisa, lakini haifanyi kazi. Hii inaweza ikachangiwa labda na setup ambazo umezifanya ulipokuwa unafanya boot. Kwa hiyo tukaangalia video yetu jinsi ambavyo unaweza ukaruhusu au kutokuruhusu zile SATA kufanya kazi. Katika kompyuta yangu hii hapa ina njia kama 5. Sasa hizi zote unaweza ukazifanya ukaziongezea hard disk. Ina maana unaweza kuongeza hard disk 4. Unaweza kuongeza hard disk au SSD 4. Lakini tukumbuke kwamba kompyuta zinakuja na mlango wa CD. Kwa hiyo moja inakuwa kwa ajili ya mlango wa CD. Sasa unaweza usitumie mlango wa CD, wala mlango wa CD ukaongeza hard disk nyingine. Na nilivyokuwa nimejaribu mara ya kwanza zote zilikuwa zimefungwa except moja tu ambayo ilikuwa inatumika. Kwa hiyo ina maana nilivyokuwa naongeza hard disk, kila nikijaribu kuongeza hard disk hazifanyi kazi, na kila nikijaribu kuchomeka mlango wa CD pia na wenyewe haufanyi kazi. Nikafikiri labda kompyuta labda imezingua hizi cable zake hizi za SATA zimezingua au, lakini kila kujaribu kuzichange kuzipeleka kwenye nani zinafanya kazi. Ndipo nilipogundua kwamba tatizo linaweza likawa ni kwenye system setup ya boot. Kwa hiyo tuende hatua kwa hatua tukaangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaziruhusu hizi SATA kufanya kazi au kutokufanya kazi. Tuende tukaangalie mfano kwa kutumia video yetu hapa, na hii ni kompyuta yangu. Na kama unavyoona hapa, ina maana kuna hard disk ya pili ambayo haisomi. Hapa nina disk moja tu ambayo ina partition 2. Na disk ya pili ambayo nimeichomeka fresh kabisa, kule ndani nimechomeka vizuri, lakini kama tunavyoona hapo haijaonekana na wala haisomi. Kwa hiyo tuende sasa tukaangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaifanya ikasoma. Kwa hiyo hapa tunaenda kuizima kompyuta yetu na tunaenda kuiwasha, tunaenda kuirestart. Na pale ambapo inaanza kuwaka, ili kufanya boot setup, ina maana unatakiwa ubonyeze, either inawezekana kwenye kompyuta yako ni F9 au F12. Kwa kompyuta yangu hii hapa mimi naenda kubonyeza F12, function key ya 12. Itakapo nionyeshia tu kwamba natakiwa nifanye boot up. Na baada ya kubonyeza F12 itatuletea ukurasa au muonekano wa kioo kama hivi. Hapa tunaona kwamba inatuletea boot tunataka kuifanyia, labda inatuletea hivi. Na hapa utashuka chini kwenye sehemu ya system setup, utabonyeza enter. Hapa mouse inaweza isifanye kazi, kwa hiyo unatumia keyboard. Kwa hiyo ukibonyeza enter itafunguka hivi. Kifunguka kwenye setting hizi, utakuja chini kwenye drives. Hapa kwenye drives utabonyeza akamjumlisha, itafunguka zaidi. Utaona sehemu pia chini kabisa imeandikwa drives. Kwa hiyo hapa kwenye drives nitabonyeza pia. Nikibonyeza drives itanionyesha sasa jinsi ambavyo hizi SATA, njia za SATA ambazo
zile ambazo zinafanya kazi na ambavyo hazifanyi kazi. Kama unavyoona hapa kwenye hizi drives, SATA moja tu, SATA 1 ndio inafanya kazi, ndio ambayo imewekewa tiki. Ina maana mwanzoni ilikuwa ni yenyewe peke yake inafanya kazi. Kwa hiyo hata ungetumia SATA nyingine, yani ukaongeza hard disk au ukachomoa hii SATA ambayo inafanya kazi ukachomea kwenye SATA namba 2 au namba 0 au namba 3, isingefanya kazi kwa sababu hizi SATA hujaziruhusu huku kwenye setup. Kwa hiyo pale ambapo ulikuwa na ongeza labda hard disk na ongeza labda CD room, zilikuwa zifanye kazi kutokana na hapa sijaziwekea tiki, na maana sijazi activate, sijazi enable. Kwa hiyo hapa tunachoenda kufanya sasa ni kuenable hizi SATA ziweze kufanya kazi zote. Ina maana SATA 0, SATA 1, SATA 2, SATA 3 ukiziwekea zote tiki, na maana zitaenda kufanya kazi. Pale ambapo utaenda kuchomeka disk katika SATA yote kati ya hiyo 1 mpaka 3 zitafanya kazi na zitasoma fresh. Hii external SATA ni kwa ajili za nani ya nje. Kwa hiyo na yenyewe sijataka kuiruhusu kwa sababu sitaitumia sana. Na unaweza kuona kwamba SATA 1 ina drive ambayo ni 160 GB. Kwa hiyo baada ya hapo kuziapply zote zitaonekana hapo. SATA itaonekana capacity yake imebeba GB ngapi. Kwa baada ya kuapply tukisha exist tutakuwa tumeshafanya setup. Tutasubiri sasa kompyuta iwake na tutaenda kuangalia je, ile ya disk niliyoiongeza imesoma au haijasoma. Ina maana kama haitasoma basi tatizo haliko hapa kwenye system setup ya BIOS. Either inawezekana ni zile cable za SATA, au inawezekana mfumo wa power supply mle ndani, au inawezekana disk yenyewe na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo endapo ikisoma, ina maana tayari unakuwa umeshalitatua tatizo lako na umegundua tatizo. Tutaenda kusubiri kompyuta yetu iwake. Na hapa imeshawaka. Hapa ilikuwa nimeweka password, ngoja niweke password hapa. Ifunguka namna hii. Kwa hiyo tunaweza kuenda sasa kwenye this PC tukaangalia ina nani ngapi. Je, zimesoma au haijasoma? Unakuja kwenye this PC, click hapo. Na unaweza kaona sasa zimeongezeka. Hizi ni diski nyingine ni moja, sema ina partition. Kwa sasa zinasoma vizuri kabisa. Na unaweza kaona kwamba ishi imefanya kazi. So kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi usiache kusubscribe channel yetu. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza pale ambapo tunatoa video. Na mimi nitakuwa umejifunza mengi. So hadi wakati mwingine. Hala.